jina lako tunaje? Bwana mimi naitwa Samson Samuel. Ili grupu lina jina? Grupu letu sisi halina jina lakini tuna jina kama kikundi yani cha Kacha Flower. Kacha Flower. Yeah, maana yake peace and love. Sasa so, ningeomba kitu kimoja. Yeah. Wimbo Malaika mngesema Madam Rita. Nakupenda Madam Rita. Eh bwana, wewe ukapiga hiyo. Hem twende mafuta ni mambo. Hata solo. Madam Rita. Nakupenda Madam Rita. Madam Rita. Nakupenda Madam Rita. Nasi tufanye. Tunashindwa na mali tunawe, tungekuoa Madam Rita.